Naam, huku wakristo wa humu nchini wakijumuika na wengine ulimwenguni katika sherehe za Pasaka, hali ngumu ya uchumi inayoshuhudiwa kote nchini imewafanya wengi kutosafiri mashambani kujumuika na jamii zao kama ilivyo kawaida. Lakini je, ni mbinu zipi watu wanatumia ili kusherehekea Pasaka hii? Marian Nyambura na taarifa zaidi. Kulingana na idara ya takwimu za kitaifa, gharama ya maisha ya mwezi wa Machi mwaka huu ilikuwa 4.35% ikilinganishwa na mwezi wa Februari ambapo gharama ya maisha ilipanda kwa 4.14%. Hali hii ya uchumi kwa sasa ikiwaathiri Wakenya kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa muhimu, wengi wakitafuta mbinu mbadala za kusherehekea msimu wa Pasaka. Priscilla Wangoi yuko nyumbani kwake eneo la 58 mjini Nakuru akitekeleza majukumu yake ya nyumbani Ijumaa hii inayoashiria mwanzo wa msimu wa Pasaka. Kwa familia yake hii ni tofauti akilinganisha na miaka iliyopita kutokana na gharama ya maisha inayozidi kuongezeka kila uchao. Mwanzo ni katikati ya mwezi, alafu vitu zimepanda. 3 months ago vitu zilikuwa a bit cheaper. Imepanda wakati tuna watoto wako nyumbani, shule zimefungwa, hakuna flow ya pesa. Lakini sio tu Priscilla na familia yake iliyoathirika na hali hii ya uchumi. Katika mapango ya kihistoria ya Menengai, kaunti ya Nakuru, Wakristo wamemiminika hapa ili kuomba na kufunga kama njia moja ya kuadhimisha msimu huu wa Pasaka. Matamanio yao yakiwa kusafiri nyumbani ili kujumuika na familia zao, jambo ambalo hawakuweza kwa sababu za kiuchumi. Makitambo maisha ilikuwa chini kabisa. Juu labda kama ulikuwa unafanya kazi, hata labda ukipata kitu kama 1500 imekupanga, imepanga na familia yako. Ni unga utanunua ama ni fea utatafuta ya kwenda mashamba. Katika vituo mbalimbali vya kuabiri magari kulikuwa na msongamano wa watu. Wengi hapa wakidai kwamba kusafiri kwao ni kutokana na kujinyima angalau wapate kuona wapendwa wao. Tunaamini tu kuwa Mungu atatuwezesha tuende na atatuwezesha turudi kwa sababu hakuna pesa. Kilinganisha hii Easter na hizi Easter zingine, saya watu hawana pesa. Hii ikiwa ndio picha kamili ya kote nchini katika msimu huu wa Pasaka kutokana na kuongezeka kwa gharama ya maisha humu nchini. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen, Nakuru.